ni Msukuma Wetu Media TV online YouTube unakuangalia matukio yetu. Hapa niko katika kanisa la TG Moshono ambapo kumeandaliwa na kongamano kuhusiana na vijana kuelekea tarehe 16 siku ya Alhamisi ilitakalofanyika pale Ngalenalo katikati kabisa mwa jiji la Arusha. Hii ni Msukuma Wetu TV, usisahau kusubscribe. Kwa majina yangu mimi naitwa Habiba Madebe, ni afisa maendeleo ya jamii Halmashauri ya jiji la Arusha, pia na ratibu masuala ya jinsia na maendeleo ya watoto. Tumekuwa tuna mwendelezo wa kutoa elimu kwenye mashule sekondari na shule za msingi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kuhusiana na masuala ya ukatili, ukatili kwa watoto, ukatili wa kijinsia pamoja na masuala ya ulinzi na usalama kwa ajili ya watoto. Lengo la tamasha la vijana ni kutoa elimu kuhusiana na masuala ya vijana, kuhusiana na masuala ya watoto. Wamepewa elimu mbalimbali kuhusiana na masuala ya madawa ya kulevya, ukatili wa kijinsia, jinsi gani kijana ajitunze, masuala ya ujasiriamali, masuala ya mienendo na tabia zao kwa ujumla. Ni vitu ambavyo wamefundishwa vijana. Ni kitu gani unawasii wazazi? Nawasii wazazi waweze kuwaruhusu watoto pamoja na wao waweze pia kuhudhuria maadhimisho hayo ambayo yatafanyika tarehe 16 Juni katika viwanja vya michezo Ngarenaro. Kutakuwa kuna elimu mbalimbali kuhusiana na masuala ya watoto, malezi na makuzi. Jinsi gani tuwatunze watoto ili waweze kuwa ni kizazi salama. Hawa hapa ni baadhi ya wawakilishi kutoka mashirika mbalimbali yaliyofika katika kanisa hili la TAG Moshono. Kwa majina naitwa Revocatus Singinila, nafanya kazi na shirika la Msalaba Blue ama kwa lugha ya kigeni Blue Cross Society of Tanzania. Tuko hapa jiji la Arusha tukifanya kazi ya vijana na jamii kuzuia matumizi ya madawa ya kulevya. Kuwepo sisi hapa kwenye kanisa la TAG Moshono, shirika letu la Blue Cross Society of Tanzania tunashirikiana na serikali katika halmashauri ya jiji la Arusha, idara ya maendeleo ya jamii. Kwa hiyo tuko hapa, tumefika hapa nasi kupata nafasi ya kuwaeleza vijana wa kanisa hili na vijana wengine juu ya athari zinazotokana na madawa ya kulevya, na ndio kazi ambayo tumeifanya leo kwa vijana. Wamesikia ubaya wa dawa za kulevya zote ambazo tunazifahamu, zikiwemo bangi, mirungi, heroin na kokeni, pamoja na matumizi ya tumbaku pamoja na ulevi wa pombe. Kwa majina anaitwa Ana Panga, natokea shirika la Blue Cross Society of Tanzania au shirika la Msalaba wa Blue. Katika muendelezo wa hizi siku kuelekea maadhimisho ya mtoto wa Afrika, tumekuwa tukitoa elimu hasa ya kuzuia madhara tukanayo na pombe na dawa za kulevya, kuwaelimisha vijana ili wasiweze kuingia katika matumizi ya dawa za kulevya, kwani yana athari katika maisha yao, yana pia na athari, yanaathiri afya yao kiujumla. Na pia katika madawa kulevya ndio sababu kubwa inayopelekea watu kufanya vitendo vya ukatili ambavyo vingi sasa hivi tunaviona mtaani. Kwa hiyo Blue Cross sisi tunafanya kazi ya kuwafundisha vijana ili waweze kubadilika kitabia. Katika kubadilika kitabia ndio tunasaidia katika mitaa ya jiji la Arusha kuondoa zile tabia hatarishi ambazo zinaletwa na matumizi ya dawa za kulevya, ikiwemo tabia za wizi, ubakaji, tabia za kukaba watu, matusi ya hovyo. Naitwa Magdalena Mchome, nimetoka shirika la WEGS, Women Economy and Gender Support. Shirika letu linajihusisha na kumempower mwanamke na mtoto. Kwa nini nasema mwanamke na mtoto? Ukuaji unapotokea na mwanamke, tuna imani sababu ndo mama anayebeba familia. Tunajua tukimuelimisha mwanamke tutakuwa tumeelimisha watu wengi sana. Tumekuja leo kwenye kongamano hapa TG la vijana, na tumekuja kutoa support kwao na pia kuhamasisha siku ya mtoto wa Afrika ambayo itakuwa tarehe 16 mwezi wa 6 2022. Na huyu hapa ndiye mchungaji wa kanisa hili la TAG Moshono. Kwa majina naitwa mchungaji Timothy Wambura wa kanisa hili la Tanzania Assemblies of God World Outreach Mission. Swala hili la Teens Festival ni swala ambalo sasa hivi utakuta dunia nzima inashughulika kupambana na mambo ambayo yanawasibu vijana. Lakini niseme hivi, majibu ya mambo haya yako kwa Mungu. Na ndio sababu kanisa hili tunaweka mkazo kuona mabinti wetu, vijana wetu wa kiume wanampata Mungu ili kushinda haya ambayo dunia inajaribu kutafuta mbinu zingine
ambazo zinakuwa ni ngumu. Pia tumekwenda kuongea na baadhi ya wanafunzi. Jina langu mimi naitwa Christopher Michael Mboje. Kijana anakutana na vitu vingi mbele yake, vinamkwamisha vitu vingi asiendelee kwa masomo au kama kwa sasa hivi vijana wengi wale wanaoa na hata kwenye harusi zao wanajinyonga kwa kushindwa maisha kwa kutana na vikwazo mbalimbali. Pia mimi nashauri vijana wapende kumtii Mungu, wamfuate Mungu katika mienendo yake na kufuata sheria yake, napo ataweza kila majaribu wale anakutana nayo mbele yao. Naitwa Junior Frank Chediel. Kwenye kongamano hili nilokuja leo, kwanza mimi kama kijana nimejifunza kujitambua, kujua hasa ni nini umuhimu wa Mungu kwenye maisha yangu. Pia kwa wengine ambao pia hawajaokoka pia wamepata nafasi ya kuokolewa. Ni kitu gani ambacho unawasihi vijana ambao wako mitaani na pia wako majumbani na hawajui jinsi ya kujiongoza? Nawasihi sio kwamba ni kanisa hili tu, ila hata makanisa mengine. Wafike kwenye makanisa yale, kutakuwa kuna wachungaji ambao kidogo wanaweza wakapata usimamizi wa kimungu, maana kwa Mungu kuna raha in short. Kwa majina naitwa Alexander David Wambura, ni mshirika wa hili kanisa la TG Assembly of God. Katika hili festival iliyotokea leo ni kwamba tunatakiwa tuishi maisha yenye maadili ya kimungu. Na ninachowasihi watu ambao yani hawapo labda hawajafika labda eneo hili, vijana kwa ujumla. Yes, vijana au sio vijana tu, kuna watu wengi waliokosa hapa hivi. Maana mafunzo ya leo yalikuwa sio ya ujana tu, ilikuwa nafundisha hata wazee. Na hawa hapa ni baadhi ya wananchi ambao wanawashauri vijana kuhusiana na malezi wanaolelewa huko mashuleni. Kwa majina naitwa Mwalimu Musa Paulo Mashoke Kazimoto. Mimi ni mwalimu wa wanafunzi kwenye somo la dini shule za msingi na shule za sekondari. Kwa kweli namshukuru Mungu sana kwa kuniwezesha siku ya leo kufika kwenye mkutano huu wa siku moja wa vijana wa kike na wa kiume. Ninaomba sisi kama wazazi kwa kweli tuchukue jukumu la kuwafundisha watoto maadili. Momonyoko wa maadili sasa hivi dunia nzima ni mkubwa sana kwa vijana. Kama tutazingatia kuwafundisha vijana tulivyofundishwa sisi wazazi na wazazi wetu huko nyuma, mambo mema na desturi na mila nzuri, kuacha zile mbaya, kweli watoto watabadilika. Lakini tukiwa na mambo yetu ya kusema tuko busy sana, hatuna muda na watoto, kweli tutakosa majibu ya kumwambia Mwenyezi Mungu siku hiyo tukapoulizwa maswali na Mwenyezi Mungu. Naitwa Scholastica Kitigwa, ni mwandaji wa hili kongamano la teens. Tambua uwezo uliopo ndani yangu, yani tambua uwezo uliopo ndani ya teens. Tumeiandaa kongamano hili tukiwa na shauku kila teens atambue uwezo ulio ndani yake. Na tuliandaa baada ya kupita katika vipindi vya dini mashuleni mbalimbali, tukagundua teens wanasumbuliwa na changamoto mmoja inayosumbua vijana sasa hivi ni miemko ya miili, ile kipindi cha balehe. Tukagundua sasa bila Mungu kuwaeka karibu na Mungu tunapoteza kizazi. Vijana wengi wanatumia simu mashuleni, na kitu gani ambacho wamesisitiza? Kwa kweli kimoja kikubwa serikali inachotakiwa kufanya ni kuzuia matumizi ya simu shuleni. Yaani wakati wa vipindi, hata wakati tunapoenda vipindi vya dini shuleni, wanafunzi wako so concentrated na simu za mikononi. Kwa hiyo nilikuwa ninawaomba serikali, ninaiomba serikali kuanzia ngazi ya chini hadi ngazi ya juu waweke mkazo, waweke sheria na kanuni zinazofuatiliwa, zinazofanya kazi juu ya matumizi ya simu kwa wanafunzi. Ningependa niwasihi vijana. Kwanza cha msingi, vijana lazima wawe na dira katika maisha yao, kwamba mbele kuna nini. Na wakiwa na dira basi watafanya mipango yao vizuri. Jambo la pili, natakiwa wajitambue ni nani, wana nafasi gani katika nchi yao. Na jambo la tatu, wawe na ule moyo na akili ya kusema hapana katika masuala ambayo yanaweza yakaharibu maisha yao ya baadaye. Kwamba ukiwa na Yesu ndani,
haya mambo ya siji ngono siji vitu gani kwako itakuwa ni hadithi. Na niseme kwa vijana ambao hawakuweza kufika, ninakuomba uweze kufika. Hata hawa waliofika ukiwauliza watakwambia wamefaidika sana. Niombe wazazi walee watoto kwa njia ya kumjua Mungu. Naomba serikali izingatie yale ambayo mheshimiwa waziri alisema Dorothy Gwajima, kwamba serikali ichukue jukumu la kujali haya mambo, kwamba yale mambo ambayo yameanza kuanzia chini, mwenyekiti wa kitongoji, diwani, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, wazingatie kuyafanya haya mambo ili maadili yarudi na vijana waache njia zao mbaya za kubakana wao kwa wao, za kubakwa na wazazi wao, za kubakwa na kaka zao. Kweli serikali ikizingatia mambo kama hayo na ikafuatilia wale watu wanaofanya haya mambo na wakawawajibisha, mambo haya yatakwisha. Ripoti kutoka hapa TAG Moshono. Majina yangu naitwa Abrason Baso. Ni msukuma wetu media TV online, YouTube unapoangalia matukio yetu. Usisahau kusubscribe.